Long distance relationship is very hard, Gidi, and that's the reality. When you get to David, wakubiliana na wewe ama unampinga pale, weza kutoa maoni yako. Kuna ushabiki anasema that's a good idea. Msati Bila, karibu sana na asante sana, nimepata ujumbe wako pale. Kuna Shiro anasema there's nothing like long distance relationship, especially kama amjaonana, but for those who are married it can work. Okay. Haya, ayo ni maoni yake. Wacha niweke comment, niweke link nyingine pale ili wale ambao wangependa kuchangia waweze kuchangia. Uhusiano wa mbali, long distance relationship, wakubaliana nayo inafanya kazi haifanyi kazi, ama maoni yako ni ipi pale? Okay. Haya, kuna huyu naye anasema nani? Anaitwa nani? Oh, Tina Kagasi anasema long distance relationship uishia kwa airport. Haya. Okay, kuna baadhi ya mashabiki ambao naona tayari wameingia kwa show ambao wangependa kutoa maoni yao. Wacha niwapatie nafasi. Na ningependa kuanza na huyu mrembo anaitwa Grace. Grace abaya. Hey, Gidi. Poa sana. Yeah. Naona umeingia kwa show, uko umeshindaje? Huko tuko asubuhi. Uko pande gani? Niko Seattle, Washington. Uko Washington, eh? Yeah. Ebu zungumzia hii mada ya leo ama hii topic ya leo. What's your take? Uko na mpenzi wako huko ama yuko Kenya? Ako huko. Oh, ako huko, eh? Yeah. Kwa hivyo wewe haujaathirika na mambo ya long distance relationship? Nikikuja huko, when I was coming here. Uh-huh. I had a long distance. Yeah, alikuwa huko, mimi nilikuwa bado Kenya. So long distance to me it can never work, cause even if hata nilikuja huko it didn't work. Was vitu zenye nilikuja nikapata alikuwa anafanya, and then that was a long distance from 2015. And I came here like 2016. So after 3 or 4 years, nilikuja nikapata it was totally different. The person I used to talk to when I was in Kenya and the person I met, it were totally two different people. And then you know, Gidi, unaweza kuwa na long distance atuseme uko Kenya na you have a spouse in like in US, it can never work. There's no unaweza toka ati unaacha kutafuta mtu US unaenda kutafuta Kenya. It can't happen. Most of them wanakuanga na chezea watu mind. Alafu ile class ya kusema tuko US na uko Kenya. It can never work. To me, watu wenye wanasema ati wanaweza long distance, to me ni mchezo tu, haiwezekani. Mchezo. It can never work. Okay. Haya, asante sana Grace, eh? Asante sana na uwe na siku njema. Dr. Alex Onduso Opiambe, eh? Una majina kwa kweli hapa. Yeah, mimi daktari hapa. Uko pande gani? Mimi niko side za Middle East. Oh, Middle East, eh? Yeah. But naweza kusema issue ya long distance issue inaweza work for those people who are serious and they know what they want to get, so it can. But for those people who are jokers, it will never work, because obviously watakuwa na test people's mind vile huyo msichana amesema hapo. But if you decide what you want, you can get it. But even if again you set your mind that I want to joke, you obviously joke, because some of the people wenye huwa naona wanakuja hapa. Actually, some of them are jokers and you can see from the way they talk. Uwa naangadia hapo, uwa they are jokers. For example, what I'm saying, for me, I've been married. And I've been here more than 3 years. I just come here maybe to get experience so now I can improve my marriage. Or like how I can do many things so that my wife would believe me on what I do. Yeah, so that's why ndio hata nikikuja hapo wanafuatilia, because I believe that kwa hii marriage unastahili ku learn many more things about to improve your marriage. But when you put your mentality that I want someone up and up and up, you end up waiting to those temptations. Okay.
Yeah, for me, ndo naweza nikasema, but kuna wale ambao unapata wako serious. But serious people wako, but kuwapata ni vigumu sana, hasa sisi wanaume. Kwa tunakuwa na hiyo maana huku na huku na huku na huku na huku. Kwa hivyo wewe wasema kwamba it can only work if you are serious, eh? Yes, if you are serious, automatically it will work. But ukiweka another mentality hiyo huwa iwork, na nashukuru sana kazi unaofanya ni nzuri. Asante sana daktari. Hata ingawa nashangaa leo ndio watu wako serious wanaingia kwa show, na wakati natafuta watu wako serious hawatokei. Ama ni kwa sababu tayari umeoa, eh? Ah, mimi no, nafuatilia tu kupata nini mpya. Yeah. Aya, nashukuru sana daktari. Asante sana na karibu sana kwa show. Faith Akinyi. Faith Akinyi, habari gani? Unanipata kweli ama kuna shida ya link? Nzuri sana Gede. Ungependa kuchangia mjadala siku ya leo? Mambo ya long distance. Unaiamini kweli? Gede, naamini. Wewe uko kwa long distance? Naamini mambo ya long distance. Maybe kama uko na mtu mwenye pia ako mbali na wewe. As in, for example, kama mimi nafanya kazi Saudia. Na bwanangu anafanya Qatar. Bwanako anafanya Qatar, wewe uko Saudia. Lakini hiyo mambo. Lakini hii mambo ati bwana ati yako Kenya na mimi niko huko Saudia, haiwezi work. Hiyo nao huwezi kubali. Unasema ikiwa labda ni long distance, lakini si long vile, kwa sababu Saudia na Qatar ni mahali unaweza chukua ndege na ukimbie. Na Qatar ni karibu. Ni kama Nairobi na Mombasa, tuseme hivyo. Hiyo sasa Gidi. Huyu ni nani? Levis. Levis, habari gani? Wacha nilete wawili kwa wakati mmoja. Levis na huyu anajiita Van Fasti. Yeah. Jambo Van Fasti. Ni nani ameka ngoma kando azime kidogo? Ni Van Fasti. Hebu zima ngoma, ni radio ama nini? Ama ni Levis? Sina ngoma yote mimi. Ni huyo mwingine, ni Van Fasti. Zima TV ama radio. Sasa Levis, wewe ungependa kusema nini? Ungependa kuongea? Yeah. Gidi, pia mimi nilikuwa natafuta mrembo. Machua, niko Europe, niko Denmark sasa hivi. Uko Denmark, Europe, eh? Denmark. Hata time yangu ndio time yangu imepasa, si nimetafuta mrembo wakati nilikuwa that 5 up to that 5. Actually out of the country for 10 years. Umekaa nje nchi for 10 years, eh? 10 years. Ni kwa Germany, sasa February ndio nikakuja hivi Denmark, alafu kakuwa na lockdown. Sako kuchangia, the long distance has never worked to me. And it has never worked out. For me, it's not easy because I felt when the beat was hot. Yeah, I've tried different, but the distance like 200 kilometers away, it has never worked. Sababu, sometimes it happens, then distract. Yani, unakosa uamini. Sababu, tuseme umejua na mtu na mjapata time ya mjuane vizuri. Sasa hiyo distance, mjamjua vizuri, atafu kuna hiyo distance, so... It's not easy. Now, are you still... Kwa wenye wako serious, it can work, but with the plan of the two of them. If they have some goals that they want to let them meet, inaweza work. Okay, na sasa hivi bado unatafuta mtu, ama ulipata? Seriously, someone who is ready to settle down. Kile ambacho utafanya, utatuma WhatsApp details zako. Umechukua ile namba ya WhatsApp? Kwa sasa situmii phone sababu niko country mpya, alafu natumia tu laptop. Unatumia laptop, eh? Waweza kuweka comment yako hapo kwa private chat, eh? Details. Okay. Na hata kama laptop, alafu kesho naweza kutumia link ili uingie kwa show,
Na wale ambao natazama show na ungependa kuunganishwa na Levis kwa sababu kesho namweka kwa show, hebu mwambie unataka mwanamke na gani ili niweze kufanyia matching kesho ingie kwa show. Ako tu someone who is mature, open minded, mtu ile ukiva ndani ni vizuri kuleta on the table muiangalie. Spend makelele mop. Kama kuna hiyo kujabia na ndogo ndogo, ni vizuri kusettle na spendi vitu za nyumbani zetu sisi wawili tena zikuwe atini kama muadhara. I love the yo. Unapenda privacy, tuseme, unapenda privacy. Yeah, napenda, aha. Wakati wageni wako wageni hapo ndio unaanza kulipuka bla bla bla, no. Haya, yep. Okay. Ikiwa kuna mtu wako kwa comment pale, kwa sababu naona watu wengi wako kwa comments wanaongea, na ungependa kuunganishwa na Levis, tafadhali tuma WhatsApp na WhatsApp number, wacha niweke ili mashabiki waweze kuipata pale. Hiyo ndio WhatsApp number, tuma WhatsApp number na details zako, nasema unataka Levis kwa sababu Levis wewe nakuweka kwa show kesho, na warembo wote ambao ungependa kuunganishwa na wewe utaongea nao uweze kuwarushia mistari, na mkipatana, ukipata mmoja mkibaliana mmoja, mara moja tunakupatia fire. Ni sawa? Pamoja. Asante sana, asante sana. Yako ina bamba moto. Nimeiwachi muda mrefu lakini sijaweza kwenda through. Sijaweza. Leo umeingia. Ndio tunajaribu kuimprove with the time ili tukue na watu wa kusiria. Na ama mtu kama wewe uko serious unataka mtu. And I hope by tomorrow utaweza kupata mtu kwa show I hope so. I'll be waiting. Asante sana. Kwa hivyo weka details zako kwa private chat hapo Unaona hapo kwa screen. Okay. Na mali mpaka private chat, give me your details kesho na kutumia link Okay. Haya. Asante sana, asante sana. Yes. Mama na Vivi Gidi. Niko salama. Niko salama ndugu yangu. Nimeona mama anakusumbua hapo nyuma, ama nani huyo? Muda anako na business yake tu. Habari ya Gidi? Mimi niko salama sana Van Pass. Umeshindaje siku ya leo? Nimeshinda salama sana ndugu yangu. Ehe. Na watch show kabisa. Umekuwa ukifuatilia show from the beginning. Mm. Hata jamaa yangu Kobe alilete salamu zangu hapa, na watch from West Pokot, County 024. Oh. Hata Kobe yuko hapa. Kobe yuko hapa alikuwa na Huyo anaitwa Daniel Lopale. Oh, exactly. Jamaa ya Arsenal sana. Mimi ni mtu ya Arsenal. Naona hata jita Van Persie. Karibu sana kwa show. Asante sana bwana Gidi. Kwanza kabisa ningependa kusema thank you, many thanks indeed for improving our show on a daily basis. Thank you. Hiyo ni tik kabisa. Kwa sababu una kweli, despite the fact kuna wakora wengi kwa show yetu hii. But umejaribu mbinu zote, mbinu hii hapa na pale ili to improve. Sum up kwa hapo. Hapo ni mzuri. I've been following our this channel anyway, your show. Imeleta maneno mingi mazuri kabisa kwa wale watu serious. I want to urge my fellow Kenyans, our watchers, viewers globally. Kwamba wale watu serious wa only to appear before the show. Kweli, because kweli. Intention ya show ni kulete wale wapatanishe wale watu wawe serious. Kwa hivyo ile mikakati ya kutoa kwa kuweka kwa kwa hiyo WhatsApp wa SMS, it is the right way for me. Wow. So nimesema long distance relationship kwa wale jokers Gidi, they will not work. It can't work. The serious people. Yes, kwa wale watu jokers only it works kwa wale watu wale serious. Na particularly wale watu wako in the same continent, bearing in mind kuna corona. So hata wale watu wengi wanye wanaingia tu hapa na kusema utuingize inbox tuweke fire. Bwana wewe, hiyo ni jokes. Wasipa lying. They're lying, man. Weka fire, Gidi. Wanapotea. They disappear within no minute. Kwa hivyo inakuwa tu ni kama
Ni jokes bwana, ati weka tu mtu ako Europe, mwingine ako USA. Wapi bwana? Where? Hawezekani. So these people on uzuri nao tunawafa power hiyo akili yao mingi ya kuwa serious sasa. Kwa hivyo nimefurahia mkakati na tuendelee. We are there. Kobe, how are you sir? Nashukuru, nashukuru. Haya basi. Kamaya jamangu. Asante sana mzee, asante sana, karibu sana. Kobe, umewasha yes. Karibu sana, karibu sana kwa show. Kuna baadhi ya mabadiliko sije kama umefuatilia ambao tumefuatilia and I'm really happy. It's only such kind of changes they inaweza build. Unajua sasa zile unaanza kitu, hata ukianza nyumba you start foundation mpaka wakati utafeel there is a lot of new changes that are going to bring in impetus. So everything is okay. I'm so happy about the changes and everything that's going to happen. Watch out when you are too serious. The main aim of the show is to match people who are very serious. Kweli. Now, Mimi, I have always been telling people, and I'm actually talking about the theme of whatever we're talking about. Long-distance relationship can work. Long-distance relationship cannot work. Long-distance relationship can be a 50-50 basis. It depends on the economy. It depends on the culture. It depends on the person. It depends on the modalities of how you people are going to communicate together. Now, one funny thing in Ikwamba, ukikuja most time ukienda kuja Europe, a lot of people want people from their native areas because they can match. Unasikia? See, it doesn't mean that hata watu wenye wanaonana relationship yao wenda sawa. Zingine zina watu ukosana, hata wenye wanaonanaga, unaona watu ukosana. So long distance relationship, when it comes to age, kama ni watu mature, mature people will always be patient. Watakuwa patient na wanaweza ngojeana. Kama ni vijana, I doubt. It also depends. Inakuwa unajua vijana damu ni mingi. Unasikia na wanakuwa na ile notion nani atakungojea? Unafikiri nitakungojea vitu kama hizo. So, Gidi, we have to be very cautious. Na mimi huambiaga watu, come to me, I will tell you what will work and what will not work. The reason being that ukiangalia sometimes the economic situation ni kwamba saizi msichana akisikia kuna mtu wako Europe country ama America na nini, atakubali yes. The reason is anataka kutoka Kenya akuje huko kwingine, but it's not all about the relationship, unaona. So inakuwa so technical. The way I could actually advise ni when you're trying to do those kind of things, you have to be cautious. Ile the time that you spend it depend how serious these people are. Na unajua lazima ujue the underlying factors be don't put all your eggs in one basket. Unaweza rudi nyumbani upate ule jamaa ulikuwa una deal na yeye ni ya kuku danger. Amepanga mabibi. Amepanga mengine, amewapanga. Amepanga. Ama you want to involve yourself. So it is always tricky depending on how you want to involve yourself. Ngoja kidogo, naona huyu bwana Charles Oyuga anacheka hapa. Ni kama unakubaliana na Roba au unapinga bwana Oyuga? What's your take? Mimi kwa upande nyingine na support because hata mimi niko kwa long relationship. Oh, long distance relationship. Yako kwa vipi? Because mimi kwa upande nafanya kazi. Nafanya kazi Homa Bay County. Mama watoto anafanya kazi Siaya County. Lakini Homa Bay na Siaya hiyo ni long distance kweli jamani. Hiyo. But it depends. Hiyo hata 30 I think 1.5 hours umefika. Ama ni hivyo, lakini kama amuaminiani ni haezi fanyika. Bora bora mnaaminiana kifamilia. Kwa hivyo ina involve kuaminiana kweli. Haya. Lakini kwa hao vijana ni shida sana. Bila kwa shida. Vijana wa under 20 hawa wanasumbua sana kwa long nini? Long distance relationship. Kwa long distance relationship. Okay. Haya. Okay. Asante sana. Asante sana Charles. Asante sana Robert. Kuna shabiki mwingine ambaye naona anaingia hapa. Kuna huyu anaitwa nani? Ken, hebu washa microphone yako. Cynthia pia namuona ameingia hapa. Lina wewe tumwahi kumuunganisha pia namuona hapa. Hebu tueni maoni yenu wale ambao wanaingia kwa show. Nianze na nani? Nianze na Ken. Ken, ungependa kusema nini? Ken, inaonekana link yako microphone atukupati.
Lina, Lina habari gani? Ah, Lina wewe pia tuko party, unatupata? Eh? Ah, Lina. Cindy na dadako, nyenye mnatupata? Yeah, tunawapata. Eh, nani angependa kuongea? Ni wewe ama dadako? Ni mimi. Haya, mwenye anaongea akue kwa screen, eh? Weka kamera kwa yule ambaye anaongea tafadhali. Haya, wewe ongea kwanza. Haya, tuambie Cindy, ungependa kusema nini? Mimi mambo kwanza. Mimi niko salama sana. Haya. Mimi sasa nasema long distance relationship si mbaya. So long as kitu iko hapo hivyo ni trust. Ni trust. Unajua kukiwa na trust na mtu akikuja hivi kwa show anasema azin unajieleza unasema mimi hata mtu akiwa mbali ni ile trust uko nayo na kitu umekuja kutafuta hapa. Sasa bila hiyo trust hakuna relationship, hiyo relationship haita work. Na hata bado mkiwa hapo karibu na una trust kwa mtu bado haita work. So kitu na kitu iko hapo tu inafai kwetu trust. Niamini ni kuamini hivyo tu. Wewe unasema ni kuaminiana. Mtu anaweza kuwa hata yuko hapa Kenya, Nairobi na mwingine yuko Nakuru na bado relationship inakataa kufanya. Ni hey, kama inakata. Inakataa but na bado unaweza kuwa mbali na bora huyo mtu na anakuamini na wewe unamwamini. So relationship ita work. Na acha nikuulize Cynthia. Wewe uko kwa uhusiano uko na mtu? Hapana, pia mimi natafuta. Aiya. Mwenye ako ready kwa hata dadangu hapa. Si wote tunatafuta but mtu juu si tu yuko Kenya. Tunataka mtu ako ready for long distance relationship na ako serious. Okay. Kwa sababu unganisho imechange format na kesho tunawapatia watu kama nyinyi nafasi. Hebu tueleze nianze na wewe. Unaitwa Cynthia. Wewe ndo unaitwa Cynthia, eh? Yeah, mimi ndo naitwa Cynthia. Okay. Cynthia, wewe ungependa kupata mwanaume aina gani? Hebu nieleze kidogo. Gidi, mimi sina mambo mingi. So long as tu mtu anajua kitu anataka na ako na ile trust na respect. Unajua kitu ina kitu muhimu ni understanding and trust. So bila hizo vitu mbili relationship haiwezi work. Tunaweza kuja hapa tudanganyane maybe tumependana na kumbe hakuna hata kitu, unaona? Mimi hata na maybe 30 and above but vitu zingine mimi sina nile tu trust nataka peke yake. Okay. Unaweza weka details zako kwa WhatsApp number ili kesho nikupatie link uingie kwa show mapema uunganishwe. Yeah. Okay. Kwa hivyo chukua WhatsApp number ndio hiyo. Sije kama tayari umeiona. Hiyo ndio WhatsApp. Acha ni na screenshot sahi then I save. Haya, screenshot. Screenshot. Wewe dadangu wewe. Pia anataka, dadangu pia kopa anataka. Haya. Haya mrembo, mrembo wewe nawe aitwa nani? Gidi sasa. Wewe salama? Mimi naitwa Sylvia. Sylvia, Yeah, so mimi pia mimi sina story. Nilikuwa natafuta mtu pia but long distance relationship. Long distance, Yeah. Labda mtu ana miaka mingapi na mambo kama hayo? Kuanzia 30 and above. 30 and above, eh? Yeah. Okay. Kwa hivyo wewe pia chukua hiyo WhatsApp number, tuma details zako, everything umeeleza pale na jina lako. Kesho tutakuwa naweka kwa show ili muweze kuunganishwa, sawa? Okay, nashukuru sana. Na hope mko serious, eh? Kwa sababu show sasa seriousness. Sasa hii mambo ya kukuja hapa kucheza imeisha. Guys, seriously, Gidi, sikia, mimi ni mtu niko serious. Mimi niko na mtu hii lakini sistangu wana mtu hii. So kama ni story na ndoa ni mai jaribu. Na nikashindwa. So kwa saizi venye unaniona hivi, mimi ni mtu na asshole juu ya mtu wangu. Na sina mzazi, mimi ni dem najua kuwaso, sina mzazi wote, unanielewa? Na hebu so, nataka mtu ako serious. Tutueleze tu ukisema ulijaribu ndoa ukashindwa. Hebu tueleze what happened? What really happened? Nini ilifanyika? Kitu ilihappeni hivi. Ya nilipata ball nikiwa shule. So after kupata ball nikiwa shule na nilikuwa bado niko mtoi, nilikuwa bado like 17 or 18 years.
after hapo, so juu ya shida za home juu sikuwa na mzazi wote, so ikabidi tuka design kamera hivi hapo. So, yeah, juu ya shida za home nikaamua tu kwenda kukaa na ule mwanaume ambaye alinipea ball. Kwenda huko na alikuwa ni mtu mzima kuniliko. Akaanza kunitesa, ananiletea wanawake kwa nyumba, ananipiga, ananifanyia nini. So nikawa navumilia, anafanya hizo zote navumilia. Akaoa mwanamke mwingine. Sasa atakuwa mwanamke mwingine. Mi bado nikawa navumilia tu. So after all nikapata accident, nikavunjika. Kunivunjika hivyo, hakuwahi nishughulikia, hakuwahi do anything. So familia yangu ndio ilikuwa inanishughulikia hadi nikapona. After kupona hivyo, bado siku give up, nilirudi tu kwake tena juu ya maisha. So kurudi kwake tena, nikaendelea kuishi na yeye, vituko zake zikawa ni zile, anakunywa pombe, anavuta bangi, anafanya vituko tu. So ikafika mahali nikasema hapana, enough is enough. Ikabidi nimetoka. Na tangu nitoke huko ni like 4 or 5 years. Wow. Yeah, na ajai nitafuta. Ajai nipigia simu, na mimi sijai mpigia juu namba nilikuwa natumia nikiwa kwake nilichange. Saizi niko na namba ingine yenye natumia saizi, na ambapo hiyo namba haijui. So saizi ko seriously, nataka mtu ako serious. Si uko ready kwa hizi maneno za utoto utoto ati boyfriend and girlfriend and whatever, no. You want a serious person. Yeah, nimepita hiyo stage. Wow. Okay. Yeah. Nikiomba tafadhali, na umechukua hiyo WhatsApp number, nitumie details zako kesho, na nitajaribu kuangalia wale ambao labda wana match na wewe, ili tuwapatie nafasi mweze kuongea kwa show kesho, sawa? Okay, sawa, nashukuru. Asante sana. Kwa hivyo ikiwa kuna mwanamume yote ambaye ametazama hawa warembo wawili, Cynthia na Sylvia. Cynthia na Sylvia ndio hawa unaona hapa. Hawa wote wangependa kuunganishwa. Naweza waita hii ni stock ya kesho. Tumerudi kwa fridge. Tumerudi kwa fridge. Mnaingia kwa fridge. Okay, kesho yeah. Unaona stock ya kesho? Hebu wekeni details zenu hapo kwa WhatsApp ikiwa wewe ni mwanaume na umependezwa na hawa. Hata unaweza niandikia jina, nasema unasema labda wewe ungependa kuunganishwa na Cynthia ama ungependa kuunganishwa na Sylvia. Mimi nitaweka hapa kesho kwa show na waweze kurusha mistari, mkiwakubali sawa. Tuko kwa mpigo tena. Aya, rudini kwa freeze. Okay. Bye. Okay. Asante sana.